Rain Home Park Meru ni bustani la kisasa linalopendeza na linalofaa zaidi kwa shughuli mbalimbali za kitalii. Ndani ya Rain Home Park Meru kuna nafasi mwafaka za kufanyia mikutano mbalimbali kama vile harusi yani weddings, maombi yani retreats, team building, michezo na shughuli zingine za watu wote wakiwemo watoto na watu wazima. Rain Home Park Meru ina mandhari mazuri yanayoletwa na mazingira masafi yaliyorembeshwa na maua na miti ya kiasili. Kuna uwanja mkubwa wa zaidi ya ekari 1 wa mikutano mikubwa. Kuna pia camping site ya mikutano ya kadri na bila kusahau uwanja mdogo kwa shughuli ndogo za watu wachache. Wateja wote hufurahia nafasi ya kutosha ya kuegesha magari yani car park. Furahia vinywaji na bidhaa mbalimbali vinavyopatikana katika duka lililo ndani ya bustani la Rain Home Park Meru. Kwa habari zaidi, tembelea Rain Home Park Meru katika barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Maua katika sehemu ya Kaithe Kogore, au piga simu kwenye nambari 0720826908 au 0722599651. Rain Home Park Meru, the best events grounds in Meru region. Mashariki TV Kenya, jipashe kila wakati.